Hey guys, welcome to the Softies Family YouTube channel. Karibuni sana, na wapenda sana. Thank you so much for your support. You guys are amazing. Manze muna ni support. Mimi ndio na waletingi down, but hey, naomba Mungu nisiwaleti down tena. Guys, make sure you subscribe kama wewe ni mgeni kwa YouTube channel. This time nitajaribu kabisa nikuwe na upload nitajaribu stani kwa leti down. Nini watu wa mundi letingi down? Sijui mimi pena chape. Guys, karibuni sana kwa YouTube channel kama wewe ni mwenyeji hapa, of course. Na kupenda sana, thank you wenye wana kwanga wana ni follow. Naona comments zenu, mimi usoma comments by the way. I might not respond because sitaki kukwe, juu niki respond, kudala kusema So naonanga na nasikiza. So guys, thank you so much, karibuni tupike chai na nini. Number one, nataka kwa hii video, I want to talk about me. Unajua watu wengi wanatuongelea, watu wengi wanasema, but nasiku justify. I just want to talk about me. I want you guys to understand me better, you know. Nimekuja kuelewa kitu moja. Ni vizuri kusema your story, saye nyoko hai. Ujiseme, Sitaki mtu akuja awahi sema story, nataka mimi niseme. Ndio mwenye atakuja kusema hiyo story, akuwa anasema ukweli. So today I just want to talk some few things about me. Number one, napenda chai. So, hii chai yangu hili ninapika hapa, sijui nilete camera muone, wacha nilete hivi. Napika chai, nimeweka tangawizi, nimeweka majani, na nimeweka cinnamon. So, kuna watu kwa TikTok live, yenye naendanga waliniambianga, kitu ya kwanza ukitaka chai ikuwe tamu, sijui kama wewe unafanyanga hilo kwako. Ati ukitaka chai ikuwe tamu, kitu ya kwanza kini unafanya, unahakikisha umechemsha hivyo kwanza na maji, alafu sasa ndio unakuja unaweka maziwa. So mimi ama love, yani napenda chai sana. Mimi naweza hata kunywa chai la mustard, sijui kwa nini naweza kunywa chai siku mzima na hata sitasikia njaa. That is number one about me. I don't know, but sometimes chai nafanyanga kama sasa niko na stress sana, nikunywe chai I will be able to cope up with issues. Like, nitajipata tu nimesolve issues zangu, nini. So, I love tea. That is number one about me. So, yes, wenye wananijua ya ile hapa kwa grangu, wanajua mimi napenda chai. I think hata, napenda sana, sijui kwa nini, na sijui kama ni mbaya. Kama ni mbaya, nitabadilisha. Kama ni mbaya, me, I want to be better. I want to improve myself. I want to be a better person. That is number one about me. Kitu moja napenda sana. Kitu ya pili napenda sana kuwa kwa social media. Guys, kama kuna kitu moja, mimi napenda ni kukua kwa social media. I don't know. I find it easier kuongea kwa social media kuliko kuongea na watu in person. Like I find it easier kuongea kwa social media kujiexpress. Kama sasa hivi unaona vile najiexpress na furaha, because after nimejiexpress, at least sitakuwa na mtu hapa anashinda akiniambia sijui wewe si mzuri, sijui wewe. Mimi nataka nione kwa comments, nikisoma nasikia raha. Yaani I don't know, I love social media for 12 years ago. Na Mungu amenibless kwa sijawahi give up. Hata wakati yenye naenda chini social media, especially Facebook na TikTok, watu wameona nikianguka na nikirise. Wameona nikiwa in deep shit. Yani I don't fake. Mimi huwa si pretend na si fake. Kama hivi ndivyo nakaa, hivyo ndivyo mtaniona. Kama nakaa, chai yangu imechemka, wacheni niweke maziwa. So, watu waliniambianga usikwe, unakata hivi na meno. So, hii kitu yenye nilinunua hii, hii kitu iko na mpaka makasi. Niko najiulizanga hii makasi ni ya nini. So hii makasi inaekangwa hapa hivyo. Inaekangwa hivyo. So kumbe ilikuwanga ya kukata maziwa. Si kwa najua guys, nimelelewa na wazungu. Nimelelewa kwa kitu ya wazungu. Hapa wazungu hawajuangi hivi vitu. So ndio nikaambiwa hii makasi inaekangwa ya kukata maziwa. Kukata maziwa. So
Guys, mimi napenda chai sana. Hey. Naona, napenda I love tea. I love tea a lot. So nimechemuka nimeka maziwa. So guys, mtu aliniambia nilikuwa nikiweka sukari. Chai ikiiva, sijui why, but I want to do it. Juu mtu aliniambia hivyo. Azi, naonanga watu wanafanya hivyo. Azi, sijui kwa nini mnaikanga chai. Sukari ikiendelea kuiva. So, hata niweke sukari, msiseme nimeweka sukari nyingi. Leo tunakuwa na chat tu leo. Hakuna mambo mingi, ni Saturday. So, ni Saturday. Na yes, nafanya hivi. So, yeah, sijaweka sukari nyingi guys. Usiende kusema ho, leo umeweka sukari nyingi. Ah, tunaweka kidogo sana. Naikanga tu kidogo, nike sishike. Nisawa, sita, nijangu waji. Sita ongeza tena. So, so nimewambia. So, for the longest time nimekuwa kwa social media. Na mimi kwa social media, I don't know. Mimi I think nitakufa kwa mtandao. Eh? Na sasa nataka ni ingilie kabisa kwa YouTube. Nitawaonesha everything about me. Nitena kena sema, oh, ni umama kuforce free. Nani aliwaambia ni umama? Mimi kama mnataka kuniita umama, mniite tu umama, but I love social media. I've been up and down kwa social media mpaka saa hii. It's around, right now it's 13 years since I started being online, eh? Facebook, TikTok, but TikTok has helped me a lot. Like kama nazaenda live na niuze kitu kama hii, ama niuze hii fridge, ama niuze hii meko, ama hizi sufuria. Like TikTok has really helped me. By the way, kama kuna biashara, try TikTok. TikTok is a very good app. Unaanza pole pole, one day kita kuja tu ama labo social media na nitakufa kwa social media. Number 3 ya kwanza ni sivi kama kwa number 3 ama number 4. I love family. I don't know, I love having family. Napenda maisha family, but one thing nimekuja kurealize anyway, I've been into I think 2 relationships that I've been so serious about. And one thing I can tell you, I've analyzed everything. Na nikakuja kurealize, it's all about money. Nothing else. Si mambo ya character, si mambo. I've come to realize, as a man, you need to work. You need to work. Because at the end of the day, everything boils to finances. Na kitu moja nimejua about ladies. I don't know, but I think money controls ladies a lot. Pesa ina control wasikaya. I don't know kama naongea ukweli, mneza nikosoa. But you will find a woman and I walk out of a very good relationship with a very good man. Not because that man is bad, but just because there is no money. You know, there is no money. And ni ukweli, watu wanasemanga, you cannot eat love. I always kula mapenzi. It's true, but you know what? I've come to realize I'm a very good guy when it comes to relationships. It's only that hii dunia inadanganya wasichana. That is the truth. In a, like, there's a, I don't know, guys, I don't know. Na mimi si perfect. That's why I'm working. And I came and sat down and I asked myself a lot of questions. Why are my relationships failing? And I realized, number one, it's because of finances. That is the biggest issue. Hakuna kitu kingine. Na sometimes nimekuja kurealize ladies work kama unawaficha mahali unaenda, like tuseme uko na pole kununua shamba, unawaficha na wajui, wanataka kujua kila kitu. Ladies, I don't know mbona mnataka kujua kila kitu about a man, but that is one thing. I'm really working guys, na work. Nimesema huyu mrembo mwingine hakuna kutoka hapa. Hapa atashangaa, and I want to thank all my exes. I think mmenifundisha a lot. Now this a lot, that what you have taught me is what I'm going to apply in this relationship. Because all those men, that's why unaona hii nyumba yangu iko na kila kitu. Within one, guys, by the way, God, I'm in place within 1 month and a half. I have everything in this house. I have a fridge. I have a meko, I have chairs, I have aquarium, like, Ivo, so the next thing they're going to know a plot. Yeah,
ya biashara, you know. So ni kusave tu nunua. I like 1.5 months ago I made a decision, nikasema Vena, your house, my house, this house, eh? Because mimi ni mtu wa family, na nataka kuwa na family. Unajua siwezi give up. If I can never give up on love, number one, siwezi give up on love. Hiyo ni kitu nilisema. Na if you leave me, I'll come to you, I will want us to make ways, but ukikataa, I move on. You know, I will cry. Mimi am one person nimekuja kuelewa kitu moja. If it is to cry, cry. Kama una feel pain, usifiche, lia, hiyo pain iishe. Kama ni kufurahia, furahia. That is one thing. Chai yangu imechemuka, guys. Chai yangu imechemuka. So that is number one, eh? That is number one. That. Kama ni kule, usifiche, lia. Sema inyewe huyu mtu ameniacha na ninaumia. Let me tell you, the moment you heal, hautaamini. Uta heal very fast na uta move on na life very fast. So that is one thing, you know. Number two, when it comes to relationships, nimekuja kulana, prayers are very important. The person you get in your life, huyo mtu muombe sana. Muombe sana. Kuna enemy wa marriages na relationships. So pray for that. Huyo mtu mwenye unapata kwanza, muombe. Hata kama uta muombe akisikia, hata ukiwa in a secret place, just pray for that person. Because shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Shetani, you know, if I open up here, mtashtuka. If I decide today to open up and talk, mtasema, oh, nini. But I don't want to do that. But one thing I will say, pray for your partner. Pray for your partner. And in silence, pray for them. Kwa sababu, ukipale, na hiyo ndio kitu moja nimekuja kujua. So, in my next relationship, I have to pray. Nikipata huyu mtu, sasa amwe, sasa waje tukae na pena softi, I will be praying for that person. That's the only way. So mimi nimesema number four, I love family. That is one thing people should know I love. Number five, one thing, eh? I'm a very caring guy. Like mimi sita kuona ukiwa mgonjwa hapa, nitashinda nikikuuliza uko sawa, uko poa, uko nini? Hata nikiona umenyamaza kidogo, nitashinda nikikuuliza maswali. I want to know I want to see you happy. You know, I want to see you smiling, I want to see. So I'm very caring. I'm very, very caring. I think what wananijua wanajua, I'm very, very caring. Very caring. Mimi ni msaada. Na respect anybody. Uko unafanya kazi gani, mimi I will respect you. And I will tell you. Na nikiona wewe unaweza grow, I will tell you you can grow. Shida ni, sisi binadamu tutakange kusikia. Tunataka udaku, tunataka vitu mbaya mbaya, but vitu mzuri zenye tunaambiwa about us, hatutaki kusikia. Kwa sababu sijui tuko na hii quotation ya, oh, ni my life, oh, sijui whatever, I love family life, I love like that, eh? And that's it. What else about me? About me? Niongea about my weakness, eh? My weakness is one, napenda too much. Nikiamo kupenda na kupenda na roho yangu yote. Hata ukinifanyia makosa, hata nikiona red flags, siwezi ma yani hiyo ni weakness yenye imenicost a lot. But you know what? Today I thank God because I've come to realize who I am and what God wants me to. So guys, kuna kitu kingine about me. Napenda kuongea sana. And this one is another issue that nimekuwa na watu wenye napenda mambo ya kuongea sana. Mimi I can talk. Guys, I can talk. Kwanza nikikasirika ninaongeanga sana. And I'm really trying to work on it. I'm really, really trying to work on that kuongea sana. I have told God, kama hii kitu ndio inafanya hata na relationship, maybe na cost nini, please, can you make something happen? Eh? Niaje kuongea sana. Sasa, shida hii sufuria, ni kuweka chai, inanisumbuanga sana. Alafu hizi sufuria zinakuwa moto sana, guys. Moto. Guys, make sure you subscribe, eh? Subscribe. Is green a kwanga moto. Hey, you let me be in a group. You know in a magika. You need a platform. So guys, meskia, that is about me now. Meskia,
that is about me. So na niko na hiyo weakness ya kupenda too much, you know. So na pia kuongea, so hii ya kuongea inafanyanga watu wanapoiritete, na I don't know why Mungu ananipatianga wasichana wamenyamaza. So wenye wamenyamaza, wenye tena watu wako na ka pride, ka ego fulani hapo. I've dealt with people with ego, guys, na pride. I think any mtu yote amekuwa na mimi amekuwa na pride, and I don't know. And at the end of the day, hata tukikutana na watu wanakujanga tu kunipenda tu bure, because at the end of the day, they know wanajuanga tu bena wanapenda bena, ni venye tu dunia inawadanganya, unaelewa. Na mimi nasema ukweli, mimi sifichi, that is the truth. Unajua afadhali kuwa mtu, unajua kwa hii dunia kuna watu wanapenda pretend na kufanya sana, sijui nini. Haya, what else I was to talk about myself. I'm a very prayerful person. I really pray. Siku hizi naomba sana. Kuomba naomba sana. So I'm very prayerful. I really pray. I believe in God. I really talk about God. Literally every day I talk about God. So guys, make sure you subscribe to this YouTube channel. Asanteni sana na mbarikiwe. Okay?